dialogue. Et dialogue, il y a un moment où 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 Hamadi hadi handoka uondo mwiso wa heyezi ya hae. Shati mwando wa heyezi. Mwange kalazi mwe dialogu hiyo rinjinde kajipanyishie kabula yondo kondisho wa maduri. Hauke manaba lo zoba ke dialogu kaba jabira voti. Azalika javotiwa. Mwange msujo ino investituri yendri. Ika ulazi mwike lofensisi. Garamboka la la unono. Mwenge kwezi watu kufu. Lazimara mbe ukaya. Gabo enke tui. Hauka wakati uviri. Lewambe sedwe duzu. Darona ukaya. Enge kwezi zeno gozini usi wahafilisha. Nango sikuwe mhu. Vamana duwaya wahatu ya reseve. Ika ulazimu kero famishi harituwa. Ika wala dhimuke komunite internasyonaliste zisewa. Ika wala dhimuke rono zinze za hii dialogu. Aboba anurili yole woo. Haa, ibaka zjavira. Ebange la dhimarambe wako moruka. Haa. Wala mnego mangu zunone mnengiru wa jina. Efikira ya mahadisi ya amani ya ureje zensinu wa msalama na amani azalika tuhanza. Mwengebu wakomori na mjwisi lundani. Besi lohumbani uwasijua onda sibasika tuhanza. Hauka kabla yokaya duwa yeya wanenenai. Waura wanenenai nao wa wanenenai. Delegasu Amerikani jama nuri wono wa mwono. Nations Unies wono wa mwono. Union Européenne wa Faransa oti pia wa mwono. Nge hata ujare seve duwa ye. Masibu ya mreseve, rika ulindu kabo, zenongozi buha. Saa siru wa sulileo. Mwangezo njuha mandokaya, ambesendra zingi nraji, ambesendi oye nindao, shekande mahadisi, antua minukaba nge na fikira hati. Fikira lwenio, ni mafoto, ni zederamu, Ndodo birambo andu pengo adoka mjinja. Izoni zofikira loni zo. Mwange kwezu wa Komoro. Na mkera zirimambia nuka. Si sirikata kwa maa ane dialogu hiyo. Hakwe yojo fangishi harambesha wiri. La hoka ebu watufote wa inga fanyao. Hakwa sonti pianga simanu. Kabatu jida yuka hafotiwa. Bala salimu tendisha kuja kundra. Mwenge yaho kabatu lo prezida. Awa kabulazi mrikensi wazima. Rambenga rifanyao. Rundendrazi na mashawiri. Rirensi ya hatu ukasu wa kumoripi. Kabatu ya juanzensi ni njeharmu abaya. Rijuanzensi ni ukeharmu amani. Changa razwaniyo kaya. Izoti ndizo wananyasu waloha harmu kaila. Wazono masulaha. Mwenge kwezi. Na mjoka zaabo. Haubulia. Hamari hali. Zambi shawo ye presingu wajo usezo joka usisa. Chanso kazenbe minubani yabo. Ya kaya adwa mzoko timangu. Shangar johu uraso nsispia sina anyeka mga vente. Riwasulishe kamyezi mga vente. Eka hamba ngufanyo mvestitui. Singa rabongo timizimanda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ndia luka ya amande hali. Ndole tuwa rabo wanwala mba oban. Ekima rabo wamba okaya banu. Urileje ya mdano kaya. Ndi halika muda urenge mde. Mtuto dofikiru kabala zirongozi zilala. Shari zambandro vanu ya ukaya. Vanu. Gasi vanu. Riopte strategi ya wakati ya ukaka rongoa. Besi yu ndi mana mamba ukaya. Zirongozi lejea ukaka tiaka rongoa. Shati sasi sareje. Wangenga mdono kaya baha ujuru ujuru zisoka. Eba nwaba naguda baha. Eabo msamja ho umtanzani. Haa, risarinji. Haa. Risarinji. Munga izo nso ujuha. Zavili ama zararu. Wazukurula madambiliwa na makali mama hili. Gabo mduyamba ngeina investituiri.
Baturamba fin de mandat. Rien à l'aide. Salam alaikum.